kuonekana kote itakuwa. American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV moja kwa moja kama bana letu linavyoonyesha hapo chini ni kwamba tunaongelea kuhusu chanjo za coronavirus ambazo zimekwisha tengenezwa na zinasambazwa na watu duniani kote katika mabara yote saba duniani wanapata hizi chanjo na sasa hivi maelekezo zaidi yako katika bara letu la Afrika na hususan katika siku hii ya leo tunaongelea kuhusu chanjo hizi chanjo za coronavirus katika bara letu la Afrika na Tanzania nafikiri lile dege kubwa la kutoka katika nchi za magharibi limetua pale na kuleta hizo chanjo. Shatir. Asante sana kwa kuniunga nasi Dar es Salaam Tanzania na kama sasa mambo yanapokwenda kwamba mambo ya chanjo na kama unavyosema hiyo AstraZeneca inazungumziwa sana kwa kutokana na watu wanataka kujua kwa nini Wamarekani wako na wasiwasi na hiyo chanjo. Lakini tuambie tu kweli doctor, iko salama hiyo chanjo kweli hiyo chanjo? Kwanza tu Abdul Shatir, kuna chanjo nyingi tu ambazo ngoja nisaisha hapo. Kuna chanjo ya Moderna, kuna chanjo ya Pfizer, kuna chanjo ya JJ Johnson na kuna chanjo hii yeah, hii chanjo ambayo unaizungumzia ya AstraZeneca. Chanjo ya AstraZeneca ni chanjo ambayo niseme tu ni kwamba inatengenezwa na moja kati ya makampuni ya hapa katika taifa kubwa la Marekani katika mji ujulikanao wa Baltimore kule Virginia. Kwa hiyo basi kuna ile hali ambayo inaendelea ya taratibu ya kuziruhusu chanjo ili ziweze kutumika katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo basi uongozi wa juu kabisa wa hapa Marekani Abdul Shatir ni kwamba bado unafuatilia kama ulivyosikia katika clip ambayo Rais Joe Biden alizungumzia kwamba wanaongea na shirika ambalo linahusika na kuidhinisha madawa na baadhi ya vipodozi hapa Marekani lijulikanalo kama FDA Food Drug Administration ili kuhakikisha kwamba chanjo hii ya AstraZeneca ni salama. Lakini basi hii chanjo ya AstraZeneca inatumiki imeshasambazwa katika mataifa mbalimbali duniani na vile vile katika bara la Amerika ya Kusini pamoja na Mexico. Ni zaidi ya chanjo milioni 1.5 zimeshapelekwa kwa Abdul Shatir. 16 millions. Kama alivyosema kwa 1.5 million. Yeah, nimemsikia Joe Biden katika hotuba fupi ambayo clip inatembea sasa hivi katika hizi mitandao ya kijamii pamoja na WhatsApp kwamba hizo chanjo tayari zimeshasambazwa. Sasa ni kipi alichokiongea Joe katika clip hiyo ambayo alizungumzia nini kwamba je ana uwezo wote wa kustopisha au ana uwezo wa kujadili au wa challenge hizi sindano ambazo zinafanywa? Yeye ni kama kiungo gani ambao kama rais wa Marekani analiwajibisha taifa la Marekani dunia nzima kuhusu chanjo hii ya AstraZeneca? Turudi tu nyuma katika hiyo video ambayo tumeiona ikitembea katika mitandao ya jamii ya Joe Biden akizungumzia chanjo ya AstraZeneca. Ni hivi ni kwamba chanjo ya AstraZeneca imetengenezwa na moja kati ya makampuni hapa Marekani kishirikiana na Oxford University. Kwa hiyo basi wataalamu wachunguzi wanaoangalia usalama wa chanjo hii hawajaridhishwa bado, lakini uongozi wa juu hapa Marekani ukishirikiana na viongozi wa FDA au shirika la FDA Food Drugs Administration hapa Marekani wanaangalia usalama wa chanjo hii. Lakini basi chanjo hii niseme tu ya kwamba bado uongozi wa shirika la Marekani hapa linahusika na kuidhinisha chanjo hizi FDA linaendelea na uchunguzi na uongozi wa juu wa Marekani unafuatilia kwa karibu zaidi. Lakini basi chanjo hii imeshasambazwa katika nchi za Mexico pamoja na sehemu nyingine katika bara la Amerika ya Kusini na zaidi ya chanjo kama nilivyogusia hapo mwanzo milioni 1.5 zimeshasambazwa. Kwa hiyo basi na nani wasambazaji daktari hapo ni nani wasambazaji? Wasambazaji ni nani kama zimeweza kusambazwa na kutoka wakati twende. Wasambazaji kama katika mtandao wa political, gazeti moja kubwa sana linazungumzia mambo ya political hapa Marekani, ukienda katika website yao wanazungumzia kwamba taifa hili la Marekani limeshalinunua AstraZeneca zaidi ya milioni 628 na zinahakikisha kwamba chanjo hizi zitasambazwa katika mataifa ambayo maskini duniani hususan katika bara la Afrika ili kuwezesha niseme tu
kuwachanja na kuwalinda watu na kuweka salama na maambukizi haya ya virusi vya COVID-19. Daktari, utakufahamisha nini au nitakuelimisha nini ndugu zetu hapa Afrika ambao wanafanya mvutano sana na maswali haya, na wengine wanasema kwamba bado haijakubalika, wengine wanasema kwa nini wa Marekani waikatae walete mgogoro wa hizi chanjo, kwa nini Pfizer na ziweze kubalika, lakini AstraZeneca bado inakuwa na mgogoro fulani hivi. Kwa sababu gani kitu kama hicho? Labda uwaelimishe zaidi wapate kuelewa nini kinachoendelea sasa hivi kuhusu hiyo chanjo mpya ambayo imetoka ya AstraZeneca. AstraZeneca imekuwepo katika mzunguko baadhi ya chanjo ambazo ziligunduliwa na kutengenezwa katika taifa kubwa la hapa Marekani na kiwanda kikubwa ambacho kiko Baltimore, Marekani. Ni kwamba ni taratibu tu bado zinaendelea, taratibu za kuhakikisha usalama wa chanjo hii, lakini chanjo hii tayari imeshapatiwa mamilioni ya watu kama nilivyozungumza, au kusambazwa katika mataifa makubwa kwa mfano Mexico na nchi kadhaa katika bara la Amerika ya Kusini. Kwa hiyo tu niseme tu ya kwamba hizi chanjo ni salama na haziwezi kutolewa chanjo ambazo zitaweza kwenda kuathiri baadhi ya watu ambao wataweza kuchanjwa na hizi chanjo. Kwa hiyo tu niwahakikishie watu wote katika bara letu la Afrika na hususan Tanzania kwamba chanjo hizi ni salama, na kuna chanjo nyingi tu, kwa mfano kuna Pfizer, kuna Moderna, kuna Johnson and Johnson. Kwa hiyo basi ni moja kati ya vitu ambavyo serikali zetu za Afrika lazima ziwe wawazi na ziwaambie wananchi wao wanawapatia chanjo aina gani, either Johnson and Johnson, Moderna, Pfizer au AstraZeneca. AstraZeneca zimeshambazwa kama 16 million sasa hivi nchini na nafikiri zimeshitambaza huko Canada wapi na zinatumika kama sijakosea, na kama nimekosea basi naomba msamaha. Lakini je, mazwe na bado hazikuwa na ziruhusiwe kiusalama wa watu ambao wapo duniani? Shatiri, usalama upo, ndio kwa maana ya kwamba rais wa Marekani amesema kwamba wanaongea na viongozi wa juu na wataalamu katika shirika la Food and Drugs Administration hapa Marekani kutoa uhakika ni kwamba ni salama katika mwili wa binadamu, kwa sababu tetesi ni nyingi na nyingi ya hizo tetesi mara nyingi zinakuwa si kweli na zinaweza zikaleta madhara makubwa sana kwa watu kuogopa kwenda kuchukua chanjo. Lakini la muhimu ni kwamba wananchi wapate chanjo na waweze kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19 ambao una gharama kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, na tutumie akili ya pili ili tuende kwenda kupata chanjo hizi. Inaweza kawa ni Moderna, Pfizer, AstraZeneca au Johnson and Johnson. Dokta, mimi na wewe tumesha chanja ama chanjo mbili kila mmoja alipata kidole hiyo hiyo ambayo kama mimi McDonald na something like that, right? Sasa unaambia nini malizia tu Moderna, yeah, Moderna. Unaambia nini wa Tanzania na ushauri wako? Ushauri wangu ni mfupi tu, Shatir. Mimi mwenyewe binafsi nimepigwa chanjo mbili. Nimepigwa chanjo ya Moderna, na kiutaalamu lazima uchanjwe, upigwe sindano mbili. Unapigwa sindano ya kwanza, kidogo itakushtua kwa sababu misuli yako ya mwanadamu labda haijafanya kazi vizuri sana. Inaweza kawa ni tissues au pain, labda kwa hiyo mkono wako wa kulia au kushoto unaweza kauma kwa siku mbili tatu. Kwa hiyo madaktari wanashauri either uexercise kidogo kidogo au upate aspirin au dawa ya kupunguza maumivu ili mkono wako uwe vizuri. Ukisharudi baada ya wiki tatu au wiki mbili, unapigwa mkono wa kulia au kushoto tena na unaendelea na maisha yako kama kawaida. Lakini sasa baada ya wiki mbili, baada ya mwezi, nafikiri wiki tatu. Yeah, lakini sasa hata kama umepigwa chanjo, ushauri wangu ni kwamba wananchi waendelee kuepuka misongamano, wavae barakoa, waoshe mikono yao mara kwa mara. Sisi tena wa Tanzania, nimezungumza sana toka mwaka jana, sisi American Swahili News pamoja na Swahili Vila Online TV, unaweza kwenda ukatembelea YouTube channel zetu. Tumezungumza sana kuhusiana na kuvaa barakoa, kupimwa, kuepuka misongamano isiyokuwa ya lazima hata kama umechanjwa. Tumezungumza sana wakati wa utawala uliopita na utawala huu, na tumewasema sana viongozi wetu Abdul Shatir, ambao walikuwa hawavai barakoa, ambao walikuwa wanakwenda kinyume na taratibu za shirika la afya duniani pamoja na CDC.
Kwa hiyo basi, ningeomba Tanzania, wateni masharti yote wataalamu afya, nenda ukachanjwe, chanjo zimeingia Tanzania, endelea kuvaa barakoa, unapojikinga wewe umemkinga mwenzako na umeokoa maisha. Ugonjwa huu unakingika na chanjo imepatikana. Hayo tu ni machache ya bushati kwako. Aendeleeni kufuata wataalamu wa wataalamu wa afya, endeleeni kujikinga. Mnapojikinga nyinyi ndio mnapopinga wengine. Hayo ni maneno kutoka kwa dokta pamoja na wataalamu ambao wanatuhusia kila siku. Lakini mimi ningewashauri tu wa Tanzania, kwa wale ambao wanatusikiliza kutoka all the way from Dar es Salaam pamoja na South Carolina kule kwa Dr. Patrick, chanja. Unapopata sindano ambayo ya kuchanja, chanja. Sisi kama ni watu ambao diaspora tunawahamasisha ndugu zetu ambao kama wa Tanzania, na Dr. Patrick ni mmoja ambaye tumepata bahati sana kuwa naye katika broadcast hii, ambayo ni mtu ambaye amejitolea na mtu ambaye ni kama bahati, ni kama kiu ambayo iliyotupata, iliyompata mtu kwa miaka mingi katika jangwa ambao unadondoshwa tendo la kunywa maji. Hii ni janga ambayo Dr. Patrick, wewe unajiona Dr. Patrick ni mmoja ambaye ni hiyo ambayo, kwa wale ambao wanatusikiliza na watuangalia sio hivi online TV pamoja na Metro Swahili News, tunawaomba wa Tanzania, pateni wataalamu wa afya, pateni serikali inasema. Na sasa hivi imekuwa hatari sana kutokana na hii ways ambao tulikuwa nayo sasa hivi kutokana na June, July, ngome imefunga. Na sasa hivi upepo ambao unaopiga ndio ule ambao unapeperusha, ambao social distance, ambao 6 feet apart tugawanye, ndio ambayo tunatakiwa tuvae mask, turudishe ni ile mambo ya kuvaa mask. Kwa hiyo fateni serikali inavyosema, fateni wataalamu wa afya, na fateni watu ambao wanaweza kuwashauri ili tupate kujinusuru sisi na wengine. Dr. Patrick, labda kukumalizia tu ili kupate wakati wanatukimbia. Ni hivi, uhai wako kama mwanadamu, hususan wewe Mtanzania, ni muhimu sana kuliko maneno yanayozungumzwa na mwanasiasa. Tarudia, uhai wako wewe mwanadamu kama Mtanzania ni muhimu sana kuliko yale maneno yanayozungumzwa na mwanasiasa, hususan ni wale ambao ni madaraka, ambao wapo madarakani. Ni hivi, Tanzania ni nchi ya Watanzania. Kwa hiyo basi, Watanzania wenyewe wachukue hatua za kujikinga kama vile walivyofanya katika ugonjwa wa korea. Watanzania wajikinge kama vile walivyofanya wale ambao walijikinga na ugonjwa wa ukimwi. Leo Watanzania watumie akili zao wenyewe, kwa sababu Tanzania ni ya kwao, sio ya chama chochote cha siasa au cha mwanasiasa yoyote ambaye anataka kubaki madarakani. Tanzania, jikingeni, vaeni barakoa, osha mikono, nenda ukachanjwe, msiwasikilize wanasiasa ambao wanazungumza maneno yasiyo sahihi. Binafsi nimepigwa chanjo ya Moderna mbili, niko salama na naendelea kuvaa barakoa. Kwako Abdushati. Binafsi nimepigwa na mimi shindano hiyo hiyo aliyopigwa Dr. Patrick mara mbili. Shindano ya kwanza iliniuma, shindano ya pili ilinidondosha. Nikakumbuka ile homa malaria ambayo nilipigwa wakati mamangu ananiamsha mimi, ananipa uji kama hujaeku. Hiyo ni kinga. Kwa hiyo hatuna muda wa kila siku kuambizana na kuambizana. Fateni viongozi wenu wa nchi, fateni wataalamu wa daktari, fateni sisi ambao tayari tumekusha chanja. Na Dr. Patrick amesema kama umeshachanja, endelea kujikinga, maana chanjo sio moja katika inayokuzuia usipate ugonjwa, ila ni wewe mwenyewe tu, haiba na mvuto wa mtazamo wako. Shukuru sana na tunatakia kila la heri Dr. Patrick. Kwa kumalizia, tunakutakieni mwishi maisha salama huko mliko Dushatri, na tuendelee tu kwamba kuelimisha. Na Watanzania wasisahau kusubscribe katika channel zetu za American Swahili News YouTube channel,
vile vile na Swahili Villa Online TV ambayo iko kutoka moja kwa moja katika jiji letu la hapo Washington DC, katika taifa kubwa la hapa Marekani. Shatir kwako, endelea na matangazo haya. Asante sana, tunashukuru sana. Asante Shatir.